Chama cha KUPPET kimewaandikia viongozi wa bunge la taifa waraka rasmi kuwaomba waandae kikao maalum cha bunge kujadili swala la serikali kukataa kuwapa haki waliopewa na mahakama. Lofti Matambo na taarifa hiyo kwa kina. Alhamisi wiki ya tatu ya mgomo wa walimu kote nchini. Sasa wameelekeza makali yao kwa wabunge na kupunguza vimbwanga barabarani. Leo tuliweza kuandikia speaker wa National Assembly pamoja na ule majority leader ambao ni Ndwale, pamoja na minority leader, pamoja na clerk of the National Assembly, tukiwa petition kwamba waweze kuitisha kikao cha bunge kulingana na katiba yetu kifungu cha 223 ama 223. Kwenye waraka huo, KUPPET wamelitaka bunge kumshinikiza mwajiri wao TSC kuiheshimu katiba na mahakama na kuwalipa pesa zao za jumla ya bilioni 17.9 ambazo serikali inadai hazipo kwa sasa. Bunge iweze na ina uwezo na ina nguvu, imepewa ile powers za kuweza kukuja na kupeana pesa kwa sekta yoyote. Wabunge wamepewa mamlaka kikatiba katika sehemu ya 95 kipengee cha ba na cha kuhakikisha uwepo wa fedha kwa matumizi ya serikali ya taifa na idara nyinginezo za kitaifa, kuchunguza na kuona usawa wa mapato na matumizi ya fedha za taifa. Sisi tunaambia Teacher Service Commission kwamba walimu wote wako kwa mgomo, na kama wanataka kutoa barua ya kutoa walimu kazini, ni waandike barua za watu wote, sababu watu wote hawako shuleni. The standoff between teachers and the national government currently underway might just be the beginning. But the shilling takes a beating. We should expect that more workers will demand to be cushioned through pay rises. Kulingana na agizo la mahakama ya wafanyikazi, hakimu Nelson Abuoda aliamuru TSC na walimu kutorushiana cheche za matusi wala vitisho, huku swala la mgomo likiwa mahakamani. Kesi iliamuliwa na imekwisha kwamba walimu walipwe. Unasikia? Kesi ambayo tunaenda kusikia tarehe, uamuzi wake tarehe 25, ni kuamua kama huu mgomo ni halali ama sio halali. Hapo ndipo hatima ya walimu walioshiriki mgomo huu itakuwa bayana. Lofti Matambo, KTN Leo, Nairobi.